banda letu la moyo la Jakaya Kikwete katika haya maonyesho ya Sabasaba. Moja, tumekuja kwa ajili ya kuwapima wagonjwa, kuonyesha huduma mbalimbali ambazo taasisi yetu inatoa, huduma za tiba ya moyo, lakini vile vile huduma za upasuaji wa moyo. Lakini vile vile tumekuwa tunatoa elimu ya afya ya moyo. Kama mnavyofahamu, magonjwa ya moyo yanazidi kuongezeka kwa kasi sana. Vile vile tumetoa huduma ya tiba utalii. Kama mnavyofahamu, taasisi yetu ya moyo inapokea wagonjwa wengi, karibu nchi zaidi ya 20 za barani Afrika wanakuja kwenye taasisi yetu ya moyo. Na tumekuja kuwaonyesha kwamba huduma hizi zinatolewa, kwa sababu maonyesho ya Sabasaba yana nchi karibu 47 zimeshiriki hapa. Kwa hiyo wakija wanajionea kabisa ni huduma gani tunazozitoa. Wapo madaktari bingwa wa moyo ambao wako hapa, wapo manesi waliobobea kwenye taasisi hii yetu ya moyo. Kama mnavyofahamu, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imekuwa na uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu imeweka, vifaa vikubwa kabisa vya cath lab, lakini vifaa vya upasuaji na vifaa vya theater ambavyo ni vya hali ya juu kabisa. Unaweza kufananisha na nchi yote duniani kubwa ambazo zinatoa huduma hii ya moyo, vimewekwa kwenye taasisi ya moyo. Tumekuwa tunapata watu wengi sana kwenye banda letu, wanakuja hapa kupata huduma, kupata elimu ya tiba ya moyo, lakini tumepata na watu wanaotoka nchi mbalimbali wanakuja kujionea huduma, na wengi wameridhika na huduma. Na hivi karibuni tulipata wagonjwa kutoka Malawi nao wamekuja pale, wamekuja kuona huduma. Vile vile tuna huduma ya premium au VIP ambayo ipo kwenye hii huduma. Kwa wale watu wenye uwezo wanaopenda kupata hiyo huduma, tumewawekea vile katika banda letu hapa. Ningependa kuomba Watanzania wajitokeze kupima afya zao. Unapopima mapema, unajijua afya yako, basi unapunguza kupata madhara ya magonjwa ya moyo. Lakini vile vile niwaombe Watanzania wazingatie kufanya mazoezi, kutovuta sigara, kutokunywa pombe zilizokithiri, kwa sababu magonjwa ya moyo yanachangia, na kuepuka unene uliokithiri. Kama unavyofahamu, watu sasa hivi wanatumia bajaji, wanatumia pikipiki, hawatembei. Mtu anataka kwenda hapa na hapa tu, anaamua kutumia pikipiki. Ni wa encourage watu wa Tanzania wote tufanye mazoezi, tutembee, tule vyakula ambavyo ni lishe bora ambazo hazichangii unene, kama vyakula vya sukari kwa wingi sana, vyakula vya wanga kwa wingi sana. Hivi tujaribu kuviepusha, tuwe na kula kiasi, tule mboga za majani na matunda, na kuacha kuvuta sigara na kupunguza unywaji wa pombe. Tusinywe zaidi ya kama bia chupa tatu, sizidishe basi. Hii itatusaidia sana kupunguza haya magonjwa ya moyo. Mimi naitwa Mlele Saidi Mrisho, na nimefika hapa leo na haikunichukua muda mrefu kwa ajili ya kupata maelekezo na kuchukuliwa vipimo vyangu. Na nimepata huduma kwa kweli, wala haikuchukua muda mrefu. Ni muda mchache sana, almost kama dakika 5 mpaka dakika 10, na kwaona wahudumu imenichukua kama dakika 5 pia. Kwa hiyo sikuchukua muda mrefu. Kwa sababu nipo katika foleni kwa ajili ya kwenda kumuona daktari. Na kwenye daktari kuna mtu nimeambiwa nisubiri. Ninachopenda kuwaambia na kuwakumbusha ni kwamba wajitahidi kujitokeza. Mfano kama Sabasaba, huduma hapa tumepata bure. Kuna baadhi ya vipimo ni vya kulipia, lakini gharama yake ni ya chini. Lakini kuna baadhi ya vipimo ni bure, mfano kama sukari. Na kidogo nimepata kidogo kwamba nimeambiwa kwamba pressure kidogo ipo, ina shida yake.